Yes, bana mambo vipi, jambo na karibu au media kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea update zote kaza masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipoto wako bao register Andrew. Unaweza kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lilandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa bao media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedla hivi sasa kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo sana hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar panguli wa mziki wa miondoka ya tala buko Zanzibar pamoja na nchi kwetu Tanzania kusanuka kumsanua mama mzazi wa Damu Branham na kumuita mnafiki juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa mtandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuwa na video clip ambayo inasambaa sana hivi sasa kwa mtandao hiyo ya kijamii kumuonesha mama mzazi wa Damu Branham kama vile akiwa anaonesha sasa ushirikiano wa kumuita Zuchu mkwewe bana, na hii ni baada ya video clip ambayo imeonekana akimuonesha mama mzazi wa Damu Branham akimsii mwanae ya kwamba amuoe mwanadada Zuchu kipindi kicha Ramadhani. Hii ni baada ya kile ambacho kilipotiwa kueleza kwamba mama mzazi wa Damu Branham kusema kwamba anapopenda mwanae basi naye pia yupo huko kwa sababu anampenda sana mtoto wake Damu Branham bana Kwa hiyo kauli hii ambayo ametoa mama mzazi wa Damu Branham ya kusema kwamba anatamani Damu Branham sasa amuoe mwanadada Zuchu imekuwa imeibua hisia kubwa sana kwa mama mzazi wa Zuchu na kusema kwamba huu sasa ni unafiki, kwa sababu kulikuwa na interview ambazo zinaendelea kwa mtandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha mama mzazi wa Damu Branham bana clash swala zima la mahusiano kati ya Damu Branham na Zuchu bana, na kusema kwamba Zuchu na Damu Branham bana sio mtu na mpenzi wake, bali Zuchu na Damu Branham bana ni mtu na bosi wake, na ni kitu cha dharau sana endapo kama bosi akatoka na mfanyakazi wake. Kwa hiyo ni ngumu sana Damu Branham kutoka na Zuchu, na tuliona kwamba kiukweli mama mzazi wa Damu Branham hakukuwa na ushirikiano wote ule baina yake yeye na mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa akitoa nyimbo mwanamama mama mzazi wa Damu Branham alikuwa ni mtu ambaye hakuweza kuzipromote ngoma za Zuchu. Lakini achana hilo, tunaona kwamba mama mzazi wa Damu Branham alikuwa amemweka mbali sana mwanadada Zuchu na kusema kwamba afahamu uhusiano wa Damu Branham na Zuchu bwana, na kwa sababu Damu Branham hakuwahi kwenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwao. Sasa imekuwaje siku ya leo kuzungumza kauli ambayo kama vile anatengua kauli yake ya mwanzo na kusema kwamba anatamani Damu Branham amuoe Zuchu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeibua hisia kubwa sana kwa mama mzazi wa Zuchu na kusema kwamba hii sasa ni dharau ambayo anaileta, lakini vile vile ni kauli ya kejeli ambayo ameitoa kwa mtoto wake Zuchu. Lakini yeye mama mzazi wa Zuchu anasema kwamba yeye hana mamlaka kumuingilia Zuchu katika swala zima la mahusiano yake, kwa sababu Zuchu ni mtu mzima hivi sasa na ana maamuzi yake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho inaendelea kumtendea jamii, anakisikia na kiukweli kinamuuma sana, lakini atafanyaje? Hawezi kuingilia maamuzi ya mtoto wake kwa sababu tayari ameshampenda bwana mkubwa Damu Branham. Endapo kama ataingilia uende kwa laba akamtengenezea udhuni mtoto wake, kwa hiyo ameamua kumwacha kufanya kile ambacho yeye anathaili na kupenda kukifanya. Kwa hiyo hawezi kumuingilia mtoto wake juu ya swala lolote ambalo linahusiana na mahusiano yake kuanzia hivi sasa. Japokuwa naye mwenyewe mama mzazi wa Zuchu alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana mahusiano ya Damu Branham na Zuchu na kusema kwamba Zuchu na Damu Branham ni mtu na bosi wake, na yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi kwenda kupambania ndoto zake na wala si kwenda kuungana na Damu Branham wao wapenzi, kwa sababu wanafahamu sana swala la mapenzi na kazi bwana, unapolihusisha kwa mara moja huenda kiki moja lazima kitavunjika tu, iwe mapenzi au iwe kazi, na ndio hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao mbalimbali ya kijamii. Lakini haya yote ambayo yanazungumzwa, kiukweli yeye kama mama yanamuumiza sana juu ya kauli mbalimbali ambazo inaonekana kama mwanae anakejeliwa hivi na kudhiwakiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwanza alianza na mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamngangania sana bwana mkubwa Damu Branham, kwa sababu mabinti kutoka Zanzibar bana wamekuwa ni watu ambao wakipata wapenzi ni ngumu sana kuwaacha, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanangangania sana kwa matukio ambayo alikuwa anapigwa mwanadada Zuchu na Damu Branham. Sasa hivi ingekuwa mtu mwingine, sasa hivi tayari ameshaachana na Damu ni muda mrefu sana. Lakini vile vile kwa kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Damu Branham imeonyesha pia kama dharau hivi. Kwa hiyo yote ambayo ameunganisha mama mzazi wa Zuchu na kusema kwamba yeye atasema nini, kwa sababu tayari mwanae Zuchu ameshampenda Damu Branham na yeye hana uwezo wa kuzuia vitu hivi. Kwa hiyo huenda kwa sababu Mungu alipanga. Na kitu ambacho anazungumza ni kwamba kama itafikia wakati Damu Branham atajisikia kwenda kupeleka barua nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu, basi milango iko wazi na ruhusiwa. Lakini vile vile kwa kauli hii ambayo alizungumza mama mzazi wa Damu Branham, naye pia kumbe hata Zuchu pia naye anakaribishwa kama mama mzazi wa Damu Branham, amini wa Damu Branham bana Bisandra weke mama Dangote. Kwa hiyo will hawa uende kawa labda sasa wakafikia kwenye hatua kubwa bana ya kuoana, kwa sababu tunaona mama mzazi wa Damu Branham tayari ameshafungua amini moyo wake wa kumruhusu mama amini kumruhusu Zuchu
kwenda nyumbani kwao, lakini vile vile hata mama mzazi wa Zuchu naye pia ameonyesha kama vile amefungua milango kwa bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo for sure tunategemea tu kutangaziwa tarehe ya harusi au tarehe ambayo Diamond ataenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwao, na vile vile Zuchu kwenda kumtambulisha bwana mkubwa Diamond nyumbani kwao. Ni jambo ambalo linasubiriwa na mashabiki wengi sana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana trend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii juu ya penzi lao bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi fanyo wangu Bob Media, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtindo wa kijamii, una nini cha kuzungumza? Unadhania kwamba kukubali kwa mama mzazi wa Diamond kumwalika mwanadada Zuchu kuwa mkweo, unahisi kwamba ni kitu ambacho kweli kinatoka moyoni kwa yale ambayo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma? Na unadhania kwamba hii kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, bibi Hadija Omar Kopa, kumzungumzia mama mzazi wa Diamond kumuita kwamba ni mnafiki, unahisi kwamba ni kweli ni mnafiki kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mtindo mbalimbali ya kijamii, kwamba kuruhusu na kukubali kwamba Diamond amuoe mwanadada Zuchu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana siku za nyuma? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy mwanzo ambao tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bob Media. Kwa hiyo tunaomba niendelee kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bob Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bob Media. Back nasi for more update.